Madam Speaker, honorable members, langu ni machache kwa sababu ya muda. Nimeona katika mada ya leo ya kwamba kule mji wa Nakuru hakuna demonstration. It is good and it is true. Hatuna demonstration Nakuru kwa sababu hatujakuwa na proper planning ya kufanya demonstration katika mji wa Nakuru. Number 2 ni kwamba, maana mimi langu ni machache, ni kwamba number 2 Nakuru ni metropolitan. Nakuru hatuna viongozi wababa strong ambayo wanaweza mobilize watu ili tuende katika maandamano. And that's why kila moja akisimama anaongea juu ya cartels. Na ninataka haya maneno yafikie His Excellency Raila Molo Odinga jioni hii, ya kwamba ajue ya kwamba mji wa Nakuru hana viongozi isipokuwa bunge la wananchi la Nakuru. Na kwa sababu ya hiyo achukue hatua ya kusimama nasi na kututia nguvu ili tuweze kuleta mabadiliko katika mji wa Nakuru. Na ninajua ya kwamba mabadiliko ya mji wa Nakuru itaanzia bunge la wananchi la Nakuru. Kwa hivyo tumeshukuru kujipata katika mji huu wa Nairobi. Tumejifunza mengi. Mimi kama organizer nimejifunza mambo kadhaa. Maana pale tunakuwa na mipangilio, lakini tunashukuru Mungu. So leo hii ninajua ya kwamba baba amesikia yale ambayo imetulete katika mji huu, na ninaamini atachukua hatua. Wale ambayo tuliwachagua wametugeuka, wanatuitia polisi, wanatuondoa katika bunge letu, wanatupiga left and right, wanalete include goons kutukata na mapanga na visu. So it is very unfortunate for the leaders ambayo baba alisimama nao katika uchaguzi. And we are the people wa Nakuru ambao tuliwachagua. We believe ya kwamba baba asiposimama nasi, bunge la Nakuru itaenda kuisha. Na tunaenda kupigana kwa nguvu zetu, tuone ya kwamba bunge imesimama. Na hata nyinyi mututie nguvu, maana pale sio rahisi, maana iko tofauti na hapa. Asanteni, ninaamini ya kwamba tunaendelea vizuri.